Na mnaweka hii tili yangu hii, mnakumbusha watu tili. Nasimama tu hapa nikishika. Sawa. Asante sana. Mimi ni kile disonga songa. Kulingana na vile rais aliongea jana. Anaitwa Mr. Ruto mwenyewe, rais. Nataka kumwambia Wakenya hivi. Mimi jana nilikaa tu chini nikiona Ruto vile alianza mpaka akamaliza. Sikukuwa na Ruto kwa darasa. Na niliona ni kama Ruto unaizima technical subject. Ruto alifanya zote. Sikudanganyi. Na mambo ya science ni kama Ruto alikuwa sawa. Ndio. Hiyo ndio the reason why Ruto aliingiza wa Kenya books. Mama mboga na mtu wa boda kwa box mpaka Chebukati. Wakaingia. Wakasema bottom up. Na wa Kenya hata kuna mtu alikuwa anajua maana ya bottom up. Mpaka leo hii. Ujui ni kizungu? Ujui ni kizungu aina gani? Ama Ruto alitoa wapi? Na ukienda usome the first world war utapata bottom up. Ruto alitoa hapo. Na wachache ni wanajua hiyo kitu. Wewe unajua jeu ndio bottom up. Wengine wanasema mtaku juu, nini juu? Hakuna. Nataka kumwambia wa Kenya hivi. Kama kesho unalala lala. Kesho tukeni waje tuende. Hata early 90s. Early 90s. Martin Sikuku alikula kwa Sick House. Hakuenda. Nani anasoma historia Martin Sikuku kwa kitabu hakuna. Hatutaki collaborators in Kenya saa hii. Hatutaki watu kama Nabongo Mumia. Walisha kufa wakaenda. Tunataka Samuri Tua na wengine. Akina Dedan Kimathi. Hati wewe kesho umeweka hizo vitu zako chini, wewe unaangalia vile wanaume wamevaa nguo za white. Kama una nguo, endi chukue kanzu ya bibi yako. Wewe ni nayo. Chukua kanzu. Ama uende uombe mtu nguo ya white. Wacha kukaa wewe kila siku unaogopa, unaogopa. Unaogopa nini na bibi yako unamwambia pandiki kila siku? Unaogopa nini? Twende. Ya mwisho nikimaliza bado kashagwa. Kashagwa wacha kulala. Umelala ya kutosha. Angalia gidurai hapa. Watu wake wanapigwa. Ye, hakuna pesa uwezi kumpea na wale watu walikuweka pale. Bila watu wa gidurai, kashagwa angekuwa running mate ya Ruto na angefaulu. Kashagwa angefaulu. Pigania watu wako. Unuja kashagwa mimi kakini zoza, hata niongee kiasi gani, hakuna vile naweza kusaidia watu wa Githurai. Lakini wewe kuna uwezo wa kusaidia watu wa Githurai. Wacha kuangalia pesa, kama unataka kujua kashagwa atakuwa ati wake. Vile hii kitu ilifanyika. Maombi ya kwanza, kashagwa alipeleka Bomet. Bomet. Kwani mtu wa Bomet alipigia kashagwa kura? Angeenda huko. Anaogopa jinsi ya Githurai. Mjua sahi tabu hiko Kenya. So long as we ni MP kiboko. We ni MP. Alamu suri ya MPs wako na mwili soft. Ukiwekelea tu kidogo hivi. Machosi. Umejua mtu amekaa sana. Wengine wamekaa karibu 10 ama more than 10 years. Ate jae. Yani kita anaona vizuri sana ni kukosana na bibi yake peke yake. Lakini ukimpea. Alamu to make it worst. Wale wamejaluwa nene kwa barabara kama sisi. Kasi ya nijua kali. Mkono ni ngumu, ukimwekelea moja pa. Unasikia eh, nimesalena kijana mzuri ya mapole. Apologize for what? It is too late, sayi hakuna apologize. Ukipatana eh, kuwa ni umzumuwe, lakini umpe discipline ya kutosa. Usimuwe na umbe majenzi. Ukipatana mtu alipiga yes. Umpe tu alama, wende matakumbuka na 2024 na Ruto. Alama tu kidogo. Usimuwe. Usimuwe. Lakini umpe alama. Makofi moja na aende naye kabisa. Kwanza Osoro. Osoro. Na imani chungwa. Osoro na imani chungwa. Sawa. Osoro na imani chungwa wawili. Bwana njaa iko kila mahali kusema tu kweli. Sawa. Njaa iko kila mahali sababu gani? Uliona hata MPs wanasema, wengine wanasema ati chakula yao ni mbaya. Hey, ni ngumu. Mimi nasema hivi kwa wale ambaye
watasimama na Nuru Okanga Maloba. Bwana Saidi Nuru Okanga. Okanga na wewe pia tunakumwambia tu kwa social media watu wa Kenya wasikie. Okanga sahi mimi sitaki kupiga siasa. Okanga sahi achana mambo ya siasa. Hata bibi ya Kalonzo. Wewe nyamaza tu. Nyamaza Okanga. Okanga wacha nyamaza. Okanga nyamaza. Nitaenda kusoma basi. Eh, utasoma. Yes. Niko kwa shule naenda kusoma. Eh, wewe uko shule. Kuanzia leo nimefunga siasa. Eh, siasa. Asante. Eh. Wewe unajulikana hata kuliko Mark Nyamita. Na ukweli. Sikudanganyi. Hata huyo anakusumbua anatoka River Land waje. Oscar Sud. Oscar Sud akakikuja hapa Soweto kuna mtu anamjua. Aweka hapa milioni 2. Lata hii. Oso Oscar Sud wewe ndio unavurugana Okanga. Weka milioni 2 hapa Oscar Sud. Okanga anakupenda. Siasa ni watu wanapigana lakini kupenda hivi unampenda. Kwanza napenda hiyo. Oscar Sud. Okanga anakupenda lakini kwa siasa. Kwa siasa ndio watu wanakosa lakini unapenda Oscar Sud. Yule classmate wako. Standard. Hey, standard. Mimi sijasema Okanga. Utasema kwanza. Sasa. Team number ni 45. Eh. 42 25 4. Tafadhali naomba Sakaja. Sakaja kuna deni ya bunge la mwananchi ya Karanda. Ulikuja hapa ukakaa wakati uchaguzi haukupata. So tunakuomba tafadhali tusaidie wakati Nuro Kanga kuna tatizo kidogo. So tunakuomba tafadhali. Na mheshimiwa babangu Uhuru Kenyatta pia najua mkono wako ni mrefu. Pia tuma kitu. Tafadhali. Okay. Hii si mambo.